Bana nataka mtu mzuri kama wewe. Sasa mimi, sasa mimi, sasa wajua sasa. Sasa tundevu kama utu. Nataka mtu kama wewe. Sasa unaniambia tundevu na bado unania. Ulisema una mtu. Sasa kwani unataka kufanya revenge sasa? Si revenge. Si nitahili tu tukiwa na wewe. Na wewe unajua uta take time kwanza. Bana. Za mtu tall, dark kama wewe. Hey, mimi sasa ngoja. Sasa si kwanza acha ku take nini action alaka hivyo. Juu maybe hata utakaa kaa uanze kumwa. Wezi. Sasa mimi unaweza nitaka. Si ndivyo. Na hata basi baadaye hata uko umenisalimia. Mbuni kuti, nata ni hug. Sasa una ni hug. Hai. Wow. Lakini pole. Mbuni unakaa vizuri. Tu unakaa poa. Oh. Pole kasichana kazuri. So, okay, mimi bado mimi naweza taka kaja mtu kama wewe. That's why nilikuwa nimekuchokoza. Si tunaweza. Kwa sure ama utanicheza tu ama sijaicheza mtu. Lakini kila time napatanga tu watu wananicheat. Kwa pole, pole. Usijali. Relax. Sawa. Usifanya kitu na ushungu. Na get. Sasa utafanya aje juu. Masaa imeenda. Wajua sasa mimi nataka mtu utaenda kunionyesha mapenzi. Maybe huyo wako ameenda juu huko mnamuonyesha mapenzi. Kwa muonyesho kiniangalia hivi nakaa sikai kuonyesha mtu mapenzi. Unakaa lakini ngoja tu kidogo. Unakaa kuonyesha mtu mapenzi lakini sasa siwezi jua mbona amekuacha ama. Sio wanaume ni kama watoshekani. Tukimpea nini? Nakwambia kijana ni mimi niko namlipia rent. Rent. Na pesa za mzazi ama ulikuwa unatoa pesa za mzazi sasa alikuwa anaishi kwangu sasa tulikuwa tunaishi na yeye tukiwa huko shule venye alienda akaanza kuchange lakini venye unakaa mzuri yake hii mimi nikipata mtu kama yeye pole lakini kwa poa. So unajua mapenzi na mimi nataka mtu anajua mapenzi juu mimi pesa niko nazo mimi sitaki kulipiwa nyumba sitaki nini. Mimi yeah. Sasa kutoka saa hii Mr. Date mwanaume broke maisha yangu tena stai. Sasa beta mkae na mwenye hata mwenye ako nazo at least akini heartbreak nitajua kuna Kenya ameniachia. Sasa yeye ameniachia nini? Hakuna by the way. Nikukususulia huko tu. Wow, wale lakini wacha kufikiria kuzu sasa zini si tuko nawe sasa hapa. Sasa mimi unaweza nitaka? Nataka. Ulikuwa na umewahi fikiria mtu kama mimi? Mtu ako na nini? Sasa mimi ni mtu. Ni mrefu, una pesa, una gari. Hizo ndio kweli. I'll be the best. Sasa wewe unajua mapenzi kweli? Ndio. Naona kama tujaribu. Okay, mimi natakanga action, sitakangi kimkashinda. Sasa kwa mimi tuende tujaribu. Tuende tu saa hii. Si ndio? Najua sasa. Mimi nataka mtu anajua mapenzi, sitaki mimi ati. Najua. Najua. Unajua. So sasa utafanya aje? Sasa wewe utamfanyia ni hizo mimi hebu tusahau story zake. Mimi hata sitaki kumkumbuka huyo kijana. Hadi za help zangu. Tulikuwa tunakula na yeye. Aiyah, unakosa kulipa nini fees unaenda kukula? Kuna zile mtu anapeanga za upkeep. Sasa tulikuwa tunaenda tunakula na yeye. Mtu acha kumwongelea, tuongee sasa kuhusu story zetu. Unajua sasa Makis unajua? Unajua?
sawa, basi uko sawa. So hata tukiamua hapa uko sawa. Kuna bahati hapo. Tafanya hivi juu mimi ni mgeni huko. Tuna tutafute basi hoteli moja kwa tao. Utamaidi kukaa na mimi at least kama siku tatu ama 1 week? Yes, mind. So okay, so kuna vitu zake kwa hiyo nyumba yako ama sasa utam. Kuna mahudi zake zote nienda kuzichoma. We kwa serious, simweke pahali nyumba, si yeye alikuwa analipa? Nakwambia ni mimi, hata venye alienda kazi ndio nilikuwa nalipa. Niambia, sijui wako na mahitaji ho, my excuses mingi. Si basi umweke nguo zake kwa bag nazichoma. Si ni mimi nilikuwa nazinua zingine. Hebu tuache kumongelelea. Ah, mimi najua nataka juu. Ndio nijue time yenye nitaenda nayo na wewe. Tusiende siku moja alafu niambie sijui yo. Siwezi kuacha. Kwa sio, hata tukienda 1 week haina shida. Haina shida. Mimi nataka mtu anajua mapenzi. Aki tukienda huko alafu uanze kujilingalinga hapo. Siwezi linga. I got you. Wa. Sawa basi tutafanya hivi. Tuende tutafute nyumba. Nilipe alafu tuende tutafuta kitu ya kukula. Lakini tukipatiwa nyumba kwanza tunaenda at least kidogo, at least. Sidio? Sawa. Kwa serious. Kwa serious. Unajua mimi niko serious. Kwa serious, I'll give you my best. Unajua mimi nimekaa sana, hata mimi vitu zingine sijui ya upo, unajua utanienda kwa mfuzi. Unajua kabisa. Kwa serious. Utabilaia kabisa. Hai. Sinaanza kufanya ni aanze kuimagine. Acha kuimagine, acha tuende tuifanye ikuwe real. Sai. Akikuwa nilio niliamka na mungu gani, niko na bahati aje. Eki nimeishi tu kutamani tu nipata tu kasichana tu kalefu vizuri kama wewe. Kama mimi. Twende sai. Twende. Chalisha. Sweat. Kuimagine. Sawa, hebu tuende tu juu. Juu, hatuna time mingi hapa. Hata mimi nasikia tu kusweat. Nikimagine kastana karefu. Nikimagine tu leo. Lakini mimi promise tu sahi kwanza kuingia. Tuende kwanza. Kuingia tu hivyo. Sawa, jifunge belt. So tunaenda tuoge kwanza ama hata tuanze tuoge kwanza? Saizi kwanza tufanye biobio alafu tuoge baadaye. Hey, nalikuwa umefalia vizuri wewe, uko na usikie baridi. Msimu wa baridi. So tutatake, okay. Okay, wewe unajua place hiyo hoteli iko? Hoteli iko nje. Najua huku vizuri. Kuna unakaa kwa romantic. Unajua makis. Takupea unini. Haki nataka. Faint. Mimi nataka ku hiyo ku faint kabisa. Kabisa? Eh. Ni hata ni mimi sasa sija ni venye sijakuja na gari kubwa tugeuza. Hata ni venye si tilted. Tilted huwezi ionekana na mtu. Kumbe kama twende hapa nyuma. Hapo nyuma kwanza. Ni hapa utanikunja mgongo sana, twende. Hebu ni kitu unaweza ingia nione kama unaweza toshea, kama utatoshea tuende mbele. Tuende mbele. Sasa niki shout. Hebu jaribu tuone kama utanyenye kutia tu hapa. Hapo kuko sawa. Kile nikikaa hivi uta nikandoa. Ama tufanye hivi. Okay, falia viatu. Hebu falia viatu tuonyeshe vile tutafanya.
tukiwenda tu saa hii imeanza kuimagine sasa. Sasa la, tukifika lazima tutumie ama si lazima tutumie? Si must. Si must. Sasa fanya hivi. Mm. Kuja tu hapa mbele. Hata unaweza tokea tu hapo ukuje hapa. Tufanye hivi. Sasa wananishinda wakinitumia message za ufala hapa. Si wa block. Mani wa gani? Ndio mfulani yako hapa, mimi naweza mblock kwanza saa kwanza saa hii nikijua. Nakutaka. Hapana. Mm. Mimi nisikie venye anasema. Sasa nini anashinda akinisumbua sumbua hapa? Ametuma message tatu, ni venye nilikuwa nimeweka kwa nini flame. Eh. Hebu nisikie venye anataka. Nisikie venye anataka. Yeah? Ah, pana meniona. Ah, goja kwanza. Ah, tunaongea na ule eh? Eh, ule mzee alikuwa anataka ananiuzia ploti. Ah, goja kwanza, tukimaliza si nitakwambia. Ah, sinakwambia usikuje kwanza. Eh, tuko na yeye, ule mzee. Sawa. Ni mimi naita mzee, nani huyo? Ni nani? Eh? Nani huyo? Ni wife, sasa sasa ananiambia anataka. Kwa na bibi. Sasa pana. Mama wako sijui mnakwanga. Tulikuwa na bibi hapo. Tunataka kuenda, si ugoje. Tunafanya nini na wewe? Si ugoje akuje umwambie wewe ni wangu. Mimi simtaki, nataka wewe. Unataka nani na bebi hadi yako na watoto wako? Wanaume wote. Watoto tu watatu. Unaniambia sina mtu, nimekaa sijui miezi ngapi, miaka ngapi? Basi ni venye simtaki, mimi nataka wewe. Wanaume wote tu mnafanya. Hata sijui ni kwa fanya nini kwa hii gari yako. Si ugoje umwambie wewe wewe ni mlebo kumuliko. Tuchapana na bibi yako. Ah, wewe utamwambia. Wewe utamwambia. Ati wewe ni mlebo kumuliko, si hata anaona wewe ni mlebo. Sasa hizo ni excuses zinakaa. Je, unakaa tu huyo? Ni mtu wako. Basi je, nilikuwa nafanya nini hapa? Pole, lakini venye ulikuwa unajirigaliga. Lakini haribia gari. Tamekuwa confused, hata hajui kwenye anaenda. Hii watu wangu kukutana pale kwa comment. Tutaongea. Mbu nitoke hii hii maeneo, hii si maeneo mzuri. Wakademi kanaweza kuwa na mafeeling zingine kanikujia hapa na panga. Anyway, tukutane pale kwa comment. Tutaongea watu wangu. Boom!